بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. بعدكم شكور من يزمك سبحانه وتعالى nakumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu wanafunzi, leo tuko katika dhikra kubwa ya kumkumbuka bwana mkubwa ambaye amejitolea kihali na mali kuitumikia dini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, naye si mwingine ni Alhabib Ahmad bin Abi Bakar bin Abdullah bin Abdurrahman ni Muhammad ni Zaid bin Abdullah bin Abdurrahman ni Muhammad bin Sumayd. Alhabib Ahmad bin Abi Bakar amezawa katika mji wa Unguja katika siku ya Alhamisi tarehe 5 Rajab mwaka 1277. Na kabla kuzaliwa kwake, Alhabib Ahmad bin Umar bin Sumayd alimpatia bishara babake Alhabib Ahmad bin Abi Bakar bin Sumayd kwamba atazaliwa mtoto wako ambaye Ahmad bin Umar. Alhabib Ahmad bin Umar akamtolea bishara babake Alhabib Ahmad bin Abi Bakar kwamba atazaliwa mtoto ambaye atakuwa ni somo yangu, na mtoto kama huyo akizaliwa itadhihiri alama ya paku kwenye kitefe chake. Basi Alhabib Ahmad bin Abi Bakar bin Sumayd alipozaliwa ikadhihiri alama kama hiyo ya paku nyeusi katika kitefe chake. Alhabib Abi Bakar bin Sumayd akamwamkua kijana chake Alhabib Ahmad kumpatia jina la Ahmad ili akupatiliza ishara ya Alhabib Ahmad bin Umar bin Sumayd. Alhabib Ahmad bin Abi Bakar bin Sumayd alilelewa katika mji wa Ngazija na akawa na mashekhe katika mji wa Ngazija, miongoni mwao ni babake Alhabib Abi Bakar bin Sumayd na Alhabib Abul Hasan mwenye kulakibishwa na mwenye Bahasani. Na Alhabib Ahmad bin Abi Bakar bin Sumayd akawa na mashekhe katika mji wa Zanzibar, naye ni Alhabib Abdullah bin Waziri Msujini na Alhabib na Alhabib Khalifa bin Hamad An-Nabahani. Alhabib Ahmad bin Abi Bakar bin Sumayd alikuwa na rihla nyingi za kuenda Yemen, rihla ambao kwamba zilifanyika katika miaka tofauti tofauti. Rihla ya kwanza Alhabib Abi Bakar bin Sumayd aloyenda katika mji wa Hadhramut ni mwaka 1298. Na rihla ya pili aloyenda Alhabib Ahmad bin Abi Bakar bin Sumayd ilifanyika katika mwaka 1316. Na rihla ya tatu Alhabib Ahmad bin Sumayd bin Abi Bakar bin Sumayd akamchukua wanawe wawili, naye ni Alhabib Umar bin Ahmad bin Sumayd na Alhabib Abu Bakar bin Ahmad bin Sumayd katika mwaka wa 1325. Alhabib Ahmad bin Abi Bakar bin Sumayd akakusudia kwenda mji wa Haram Makka kwenda kufanya ibada ya Hijja na kuenda kumzuru bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mji wa Madina. Walakin pamoja na hayo hakuweza kukawia katika mji wa Madina kwa
ajili ya maradhi yaliyompata kwenye mji wa Madina. Na Al-Habib Ahmad bin Abi Bakar bin Sumail amezaa wanawe watatu, naye ni Al-Habib Umar bin Ahmad bin Abi Bakar bin Sumail, na Al-Habib Abu Bakar bin Ahmad bin Sumail, na Al-Habib Muhammad bin Ahmad bin Abi Bakar bin Sumail. Walakin Al-Habib Muhammad bin Ahmad bin Sumail alitawafu, naye alikuwa bado ni mtoto mdogo. Na Al-Habib Ahmad bin Abi Bakar bin Sumail alitunga vitabu vingi, miongoni mwa vitabu vyake ni Manhalul Wurrat na Manhajul Fadail na vinginevyo. Al-Habib Ahmad bin Sumail akatawafu katika Lailatul Arbi'a, usiku wa Jumatano, tarehe 13 mwezi wa Shawwal, mfungo mosi, mwaka 1443. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaalie na fahadhi zao na elimu zao. Amin. Mimi sitokuwa ni mwenye kuendelea, bali nimefuata amri ya mashehe zangu tu kutabaruk na watu wema kama hawa, ili angalau Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungulie ndimi kwa kuwataja watu wema kama hawa, kwa ajili inda dhikri salihina tatanazzalu rahmat. Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie, Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wa salamu alaykum wal afwa minkum.